ukamwambie Bwana unatamani akakae ndani ya maisha yako. Ukamwambie Bwana unatamani akaweza kuchukua kila nafasi katika maisha yako. Asubuhi ya leo, mfalme wa falme, Mungu wetu na Baba yetu, tunakuinua, tunakupa sifa, ni kwa maana wewe unastahili. Tunasema hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Tunasema hakuna wa kutukuzwa, ni wewe mfalme. Tunasema hakuna wa kupewa sifa ila wewe, Baba yangu na Mungu wangu. Asubuhi ya leo tuko uweponi mwako, tukisema Bwana tunatamani ukakae ndani ya maisha yetu. Tunatamani Bwana ukachukua nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tunatamani Bwana ukaweza kutuongoza. Asubuhi ya leo Bwana, pasipo wewe hatutaweza. Tunachukua nafasi iliyo nzuri, Roho Mtakatifu, na kukualika katika ibada ya leo. Roho Mtakatifu, karibu katika ibada hii. Karibu, wewe ndio mgeni wa heshima katika ibada hii. Hakuna mwingine tunayetarajia, ni wewe Bwana. Ninaomba mfalme ukaweza kuhusika na maisha ya kila mmoja. Ninaomba mfalme ukaweza kutengana na maisha ya kila mmoja. Ninaomba mfalme ukaweza kubadilisha hali ya kila mmoja. Vile tumeingia Bwana katika lango hili takatifu, ninaomba kila mmoja akatoke akiwa amebadilishwa. Tunakatana na ibada za mazoea, tunakatana mazoea yote Bwana. Tunakuinua Bwana ili ukaweza kuchukua nafasi katika maisha yetu. Tawala maisha yetu Bwana, tawala akili zetu, tawala na mawazo yetu katika ibada hii Bwana. Mawazo yetu tunakuelekeza kwako, mawazo yetu tunaelekeza kwako mfalme. Tumekuja mbele zako tukiwa na mioyo shukrani mbele zako, tukisema ni asante kwa yale Bwana ametutendea, tukisema ni asante Bwana kwa kutuokoa, tukisema ni asante Bwana kwa kutuhifadhi, tukisema ni asante Bwana kwa kutubariki na baraka zako, tukisema ni asante Bwana ni kwa kutuponya maisha yetu. Wengine wamekuwa wagonjwa, Bwana umeweza kuwaponya. Wengine wamesafiri, Bwana umewahifadhi. Asante mfalme, tumekuja kusema ni asante. Tumekuja kutoa shukurani zetu kwako. Ni kwa maana Bwana umetenda mema katika maisha yetu. Umetenda mambo makuu Bwana. Hakuna ambaye angetutendea jinsi Bwana umetenda. Tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Hakuna wa kufananishwa na wewe mfalme. Wewe ni mfalme uliye mkuu. Wewe ni Mungu, tunakutukuza, tunakupa sifa za mioyo yetu. Tangu mande Bwana umetembea nasi. Tuesday tumeona wema wako. Wednesday tumeona fadhili zako Bwana. Thursday tumeona ukuu wako mfalme. Ijumaa tumeshuhudia baraka zako. Jumamosi tumeona Bwana ukitushindania. Na leo Jumapili tumekuja kusema ni asante. Tunainua mikono yetu juu tukisema ni asante. Tunainua mikono yetu tukikushangilia tukisema ni asante. Asante mfalme, kwa maana umetutenda mema. Asante Bwana, umetutenda mema. Mengine hatukufikiria kama unatenda Bwana, lakini ulitutendea pasipo Bwana kukuuliza. Tuseme nini asubuhi ya leo mfalme? Mfalme, umetutenda makuu Bwana. Na asubuhi ya leo tumekuja kutoa ibada ya shukurani katika mioyo yetu. Tumekuja kusema Bwana, ni wewe peke yako unastahili. Kama sio wewe Bwana, tungekuwa jinsi tulivyo. Kama sio upendo wako, tungekuwa jinsi tulivyo. Kama sio ushindi wako, tungekuwa jinsi tulivyo. Asubuhi ya leo ni kwa neema na rehema zako Bwana ndipo Bwana tuko jinsi tulivyo. Umehifadhi maisha yetu Bwana, umehifadhi watoto wetu mfalme. Wengine wametembea kwenda shuleni asubuhi na jioni, wengine wamesafiri Bwana asubuhi na jioni. Bwana umewalinda, umewahifadhi. Wengine wako shuleni Bwana, tunajua Bwana unazidi kuwatenda mema. Wengine wako katika kazi zao mfalme, Bwana tunajua unazidi kuwatenda mema. Sisi hatuwezi tukawatendea lolote mfalme, bali tumekuja kusema ni asante. Maana umetenda mema katika maisha ya watoto wetu, umetenda mema katika huduma nyumba ya sifa. Tunazidi kuona wema wako Bwana, tunazidi kuona ukuu wako mfalme, tunazidi kuona baraka zako
katika huduma ya mfalme. Mengi Bwana umetuwezesha. Umetuwezesha Bwana na hatuna sababu ya kukosa kusema ni asante. Oh Father, we give you all the praise. Father, we worship you. Father, receive all our gratitude, my Father. This morning, Jehovah God, we exalt you above every other name. For you are the only God to be worshipped. Hatuna mwingine Bwana wa kunyenyekea. Hakuna mwingine Bwana wa kuabudu. Ni wewe peke yako Bwana tunakuabudu. Ni wewe Bwana unastahili. Naomba mpendwa ufungue kinywa chako na ukamwambia Bwana asante. Tafakari yale Bwana amekutendea kuanzia Monday mpaka siku ya leo. Kuna mengine hata hukumuuliza lakini aliweza kukutendea. Inua mikono yako na umwambie Bwana ni asante. Mungu kila nahitaji kwa maisha yako ni umwambie tu asante. Fungua kinywa chako na umwambie asante hata kwa yale ambayo hajatenda. Maana unaposema asante anafungua njia zaidi ya vile tunavyojua. Mungu wetu wewe ni mwema. Tunakuabudu milele. Tunakupenda milele El Shaddai. Tunakupenda milele mfalme wa falme. Tunakupenda Bwana. Mioyo yetu inazidi kukupenda. Mioyo yetu inazidi kukupenda. Na asubuhi ya leo ninaomba Bwana, ukatuongezee Bwana kukupenda zaidi. Ukatie kila upendo wako juu ya maisha yetu. Tukakupende zaidi Bwana. Tukakupende kuliko kazi zetu. Tukakupende kuliko wapendwa wetu Bwana. Maana tutakapokupenda Bwana utaweza kupata nafasi ya kuingia katikati yetu. Na ukaweza kutenda mambo makuu. Kwa sababu wewe Roho Mtakatifu wewe ni upendo. Na wewe unaishi katikati ya wale ambao wana upendo. Ninaomba upendo wako katika nyumba ya sifa Bwana ukaongezeke. Upendo katikati yetu Bwana ukaongezeke. Niposa Bwana ukaweze kuona mahali pa kukaa na kutulia na ukatende mambo makubwa. Asante mfalme kwa upendo wako. Ulipoanguka msalabani Bwana ni upendo mkubwa ulituonyesha. Na maisha yetu asubuhi ya leo we surrender to you. Ninaomba ni kwa ajili ya yeyote amebeba bitterness katika maisha yake. Ukamuondolea asubuhi ya leo. Yeyote amebeba machungu katika maisha yake. Naomba ukamuondolea asubuhi ya leo. Na ukaweza kujenga upendo wako katika maisha yake. Pokea sifa maana wewe ni mwema. Pokea utukufu maana unastahili Bwana. Lord, we give you all the praise, we worship you. For you are mighty and everlasting Father. In the name of Jesus, we thank you, Lord. Penda mwinulie mkono Bwana mikono yako asubuhi na tunapenda kumwabudu. Tamani sana Roho wa Mungu wake zikuwa katika maisha yako. Tamani nguvu zake zikatende kazi katika maisha yako asubuhi ya leo. Asante Mtakatifu Bwana. Nafsi yetu inakutamani, mioyo yetu inakutamani wewe. Tukomba Bwana ukaze kutujaza Roho wako Mtakatifu. Hata Bwana uturejeshe furaha ya wokovu wetu. Kwa sababu Bwana wewe ni Mungu wetu. Nafsi yangu ya kutamani roho yangu ya unakiu kama ayala atafuta vyo maji ya mtu. Baba nafsi yangu kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu ya unakiu kama ayala atafuta vyo maji ya mtu. Baba nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu
Baba, nafsi yangu inakutamani Mungu.
kurejesha kilichopotea katika maisha yako. Mwambie Bwana kurejesha furaha yako katika maisha yako kwa siku ya leo. Nirejeshe Bwana, rejesha furaha yako katika maisha yetu. Yesu katika nafsi yetu na kumwona Yesu. Katika ibada siku ya leo, Zaburi ya 42. 42 ya Zaburi nasema, kama ayala ayoneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu, Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapo kuja nionekane mbele za Mungu? Haleluya. Asubuhi ya leo nataka tukaombe ili ombi kwa uaminifu sana. Vile wimbo umesema kwamba nafsi yangu inakutamani wewe Bwana, nirejeshe hiyo shauku, hiyo furaha ya Kristo ikarejeshwe. Ni kwa sababu ukiwa na shauku utakapo mtafuta Bwana, na ukiwa na shauku ya Kristo atakunywesha maji yake. Ukimtafuta Bwana ukiwa na njaa ya kiroho atakupatia chakula yake ya uzima, na maisha yako yatabaki kuwa vile tena. Ninaomba tukaombe ombi moja mbele za Bwana. Tukamwambie Bwana kwamba aongezee shauku na kiu katika maisha yetu. Maana akiongeza tutazidi kuongezea kumpenda Bwana. Na hakuna kitu kizuri maishani wakati Mkristo umeongeza ama umejibidisha kumpenda Bwana katika maisha yako. Ataweza kutenda mema. Kuna mtu anataka kumtumikia Bwana katika viwango vingine, lakini ameshindwa, atafanya nini? Mwambie Bwana leo akujaze na kiu yake. Mwambie leo Bwana kuweke shauku ndani ya moyo wako. Enda mbele za Bwana na ukaombe hilo ombi. Mungu wetu ni mwaminifu. Na ninajua wiki hii Bwana ataka kwenda kuongeza shauku ndani ya maisha yako. Maisha yako yataenda kumpenda Bwana zaidi. Nafsi yako itamtamani Bwana. Nafsi yako haitatamani vitu vya dunia hii tena. Nafsi yako itaweza kumtafuta Bwana kila siku katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako, uweponi mwako Bwana. Sawa sana neno lako katika Zaburi ya 42. Hakika nafsi yangu mimi binafsi inakuonea shauku wewe Bwana. Wewe Bwana wa majeshi, nafsi yangu inakutamani wewe Bwana. Ninaomba asubuhi ya leo kachukue nafasi katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi katika maisha yangu, na ukaweza kutenda Bwana sawa sana mapenzi yako. Ninatamani ukanijaze tena asubuhi ya leo. Ninatamani ujazo tena wa Roho Mtakatifu Bwana. Niongezesha uko na kiu Bwana ya kukutafuta. Hakika moyo wangu unakutamani zaidi Bwana. Roho Mtakatifu, chunguza maisha yangu. Na mahali Bwana unaona nimeweka kitu ambacho kikupendezi ukaondoe, ili Bwana shauku yako katika maisha yangu ikatimie Bwana. Asubuhi ya leo tumekuja katika uwepo wako. Watoto wa nyumba sifa, tuko na shauku na wewe. Tuko na njaa na wewe Bwana. Mungu wangu na baba yangu, tunakutamani wewe peke yako. Tunakutamani wewe peke yako ukatujaze. Maana ukitujaza na shauku yako, kiu yako ikiwa ndani ya maisha yetu, Bwana utapata mahali pazuri pa kuingia na kukaa na kutenda mambo makubwa. Nitamanio letu asubuhi ya leo Bwana, ukaweza kuinua maisha yetu tena. Nitamanio letu tena Bwana, asubuhi ya leo katuweke katika viwango vingine. Asante Bwana. Ninaombea kila mtoto wa nyumba sifa asubuhi ya leo. Mahali
mahali Bwana hakuna nafasi yako katika maisha yake, Bwana ukaweza kuondoa. Ondoa hiyo chuki imeingia katika moyo wake. Ondoa hiyo kukosa furaha Bwana, na ukaweza kujaza na furaha yako, ukajaza na upendo wako Bwana. Shauku yako Bwana ikaongezeke, kukutafuta wewe kila siku Bwana kukaongezeke. Nasema Bwana, tukifanya bidii ya kukutafuta wewe utapatikana katika maisha yetu. I thank you Jehovah God because you never fail. I thank you Lord because you never fail. Lord, I worship you this morning. Lord, I glorify your name, for you are doing a new thing in the house of praise. Thank you Holy Spirit for what you are doing in the house of praise. Thank you for what you are doing in our ministry of God. Holy Spirit of God, come down. Come down, Holy Spirit of God. Come down and manifest yourself in a mighty way. Come down and manifest yourself in a special way. Oh Lord, we are thirst of you, King of Glory. We are thirst of you, Holy Spirit of God. Fill our sons again, my Father. Fill our spirits with your spirit, God. Fill our hearts with your heart, O King of Glory. Fill our minds with your love, O God. Baba, tunatamani tukakuone wewe peke yako. Tunatamani Bwana ukuu wako ukaonekane. Tunatamani ukuu wako peke yako Bwana ukaonekane. Tunatamani ukaonekane katika maisha yetu. Tunatamani ukaonekane katika jamii zetu. Tunatamani ukaonekane katika ndoa zetu. Tunatamani ukaonekane katika ibada hii Bwana. Holy Spirit of God, I thank you for your presence. Come down and manifest yourself, Holy Spirit of God. Come down and minister to our souls, my Father. Come down and minister to each and every one of us, oh God. Tembelea maisha yetu, Bwana. Tembelea maisha yetu, Mfalme. Tumefungua mioyo yetu, Bwana. Tumefungua mioyo yetu, Mfalme. Karibu sasa na ukaweza kufanya. Karibu sasa na ukaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoona. Karibu na ukaweza kutenda zaidi ya vile tunavyoweza. Karibu na ukaweza kuponya maisha yetu. Karibu na ukaweza kuponya akili zetu. Karibu na ukaweza kuponya mioyo yetu Bwana. Thank you Holy Spirit of God. I worship you, I glorify your name. Thank you for your presence, oh God. Thank you for ministering to us, oh God. Thank you for what you are doing, Almighty Father. Lord, I worship you. Lord, we give you the praise. Lord, we magnify your name. You are such a wonderful God. That's why we praise you, Lord. That's why we worship you, King of Glory. You are everlasting Father. You are the Lord of Lords. We give you the glory. Your name. Baba, tunasema ni asante. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunasema ni asante kwa wema wako. Sante kwa fadhili zako. Zaburi ya 103. Zaburi 103. Nataka tukaweza, tukiwa katika uwepo, tukaweza kuwakumbuka walio wagonjwa. Kama uko mgonjwa na uko katika ibada hii, nataka nikuhakikishia kwamba utaenda kutoka ukiwa bila na ugonjwa wowote. Yule anayetufuatilia katika mtandao ambaye asikii vizuri, kwa ajili ya uwepo wa Mungu katika ibada hii natangaza kwamba afya njema ni sehemu yake. Yule aliye kitandani mahali popote alipo, anasikia mwili uko sawa, pengine ametangaziwa habari zisizo sawa na daktari, tunaondoa hizo habari na kuweka habari za Kristo Yesu. Amen. Yule ametangaziwa viungo vyake haviko sawa, tunaitisha viungo vipya, maana Mungu wetu ako na everything in the store. Amen. Zaburi ya 103 inasema,
nafsi yangu umhimidi Bwana. Naam, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Amen. Akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana asifiwe. Amen. Nataka ukaweza kuchukua nafasi. Kuna mtu najua ako mgonjwa, pengine ako hospitali, pengine umemwacha nyumbani, pengine wa familia yenu. Nina imani na Mungu wangu, na ninajua ataenda kutenda. Our God, the God I know and the God I worship, I know he does not fail. He is a powerful and a faithful God. Pengine uko mahali hapa na unasikia mwili wako kuna mahali uko sawa, na kuhakikishia kwamba Mungu yuko, na kuhakikishia kwamba Mungu ataenda kutenda jambo jipya. Mungu anangojea tukaweza kulitia jina lake, na yeye akaweza kutenda kila ambacho anataka kutenda. Enda mbele za Bwana ukakumbuke wagonjwa. Kuna wengine ambao wamelazwa hospitali, wengine wako ICU and they cannot even pray for themselves. Mimi na wewe tuko na afya na tuko na nguvu, tukaweza kuwaitishia uponyaji wakiwa mahali pale. Na Mungu wetu hakuna jambo ambalo hawezi akatenda, na asubuhi leo ataenda kutenda. Kwa hivyo fungua kinywa chako na ukaweza kuomba uponyaji kwa ajili ya watu ambao hawasikii vizuri katika maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ufalme, ninakutukuza, ninakuinua Bwana. Tunakuabudu Bwana, tunakushukuru Mungu wetu. Mama unaweza, Mama unatosha, unastahili sifa, unastahili utukufu wote. Mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Neema yako Bwana, uponyaji wako Bwana, fadhili zako Bwana, ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante Baba yetu, maana unaweza Baba, tuko chini ya uwepo wako, mikononi mwako Bwana. Tunakualika Roho wa Bwana asubuhi ya leo Bwana, ukapate Bwana wa majeshi kupokea sifa zetu Baba, kupokea shukrani zetu Bwana, pokea asante zetu Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako. Yale umetenda kuna mwanadamu awezaye kutenda, yale umefanya kuna mwanadamu awezaye kutenda Bwana. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi Bwana. Asante Baba yetu, tunapoombea wagonjwa walio hospitali, walio manyumbani Baba wa mbinguni, Bwana jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa Bwana, wakiwa katika nyumba zao, wakiwa wagonjwa, tunatuma neno la uponyaji mahali walipo. Wengine wako mahospitalini Bwana, wanakuita, wengine wana uwezo wa kukuita Bwana, wanapokuita ukaweza kuwaponya. Wengine Bwana wamelazwa katika vitanda vya ICU, hawawezi kuongea Bwana. Tunaitisha damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema katika maisha yao. Tunaitisha damu ya Yesu Kristo ambayo imebeba uponyaji wa mwili mili yetu Bwana, ukaweza kuwaponya na ukaweza kuwatoa katika hiyo vitanda vya ugonjwa. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, unastahili sifa, unastahili utukufu. Tunakuamini kwamba Bwana utaenda kutusaidia. Mfalme mwema, ninasema ni asante. Ninasimama kwa niaba ya wagonjwa wote walio katika nyumba, walio katika mahali popote Bwana. Baba, tunatuma neno la uponyaji Bwana. Uponyaji ndio sehemu yao. Afya njema ndio sehemu yao. Wakiwa katika vitanda vya ICU, hawawezi hata kuongea kwa ajili ya maisha yao. Tunasimama katika hilo pengo na kunena uponyaji. Bwana, tunaomba ukaweza kuwaponya. Wengine wamekata tamaa maana wamepatiwa ripoti ambazo hazipendezi. Ninaomba siku ya leo Bwana ukaweza kungeuza, maana wewe ni Mungu unayeweza kuponya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wa nyumba ya sifa naweka mikononi mwako. Tazama Bwana, sisi ni wanadamu, tunaomba ukatuondolee magonjwa yote Bwana. Ninajua una uwezo wa kuondoa kila aina ya ugonjwa.
tunakatana na hali ya shetani kufinyilia watoto wako na magonjwa. Tunakiri afya njema ndio sehemu yetu. Baba, afya njema ndio sehemu yetu. Ili tukaweza kuendelea kukutumikia Bwana. Tulinde Bwana na utuepushe na maovu yote. Ninanena damu ya Yesu Kristo juu ya maisha kila mmoja. Katika jina la Yesu na kila mwenye pumzi aseme amen. Mshangilie Bwana maana kwa neno hili umepata uponyaji. Haleluya. Kitabu cha Mark 5. Kuna ombi moja nataka tukamalize nalo. Marko 5:21. Nataka mpendwa nikaweza kuchukua muda kama dakika 5 nikuonyeshe jinsi unaweza ukakuwa overtaken by your blessings. Na jinsi unaweza kutap your blessings mapema. Marko 5:21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ngambo katika kile chombo, wakakusanyika makutano makuu. Naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Nataka ushike hapo. Akaja mtu mmoja mkuu, mtu ambaye anajulikana. Akaja mahali Yesu alikuwa na jina mpaka linatajwa Yairo. Maana ni mkuu na anajulikana ni mkuu. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake akimsii sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa. Na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka na damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaa hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia huyo mwanamke hata na jina, ukiwa na hali mbaya jina inapoteaga. Mungu atusaidie hali zetu zikuwe nzuri, majina yetu yajulikane. Nitaruka mstari wa 30 sababu ninaamini hii historia tunaijua. Mara Yesu akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimeondoka, akangeuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeninguza mavazi yangu? Wanafunzi wake akamwambia, nje waona mkutano wanavyokusonga songa, na wewe wasema ni nani aliyekunguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaigiwa na hofu na kutetemeka akijua lililompata, akaja akamwangukia akamweleza kweli yake, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, we na uzima. Hata alipokuwa katika kunena, watu wakaja kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi. Watu wakatoka kwa Yairo, wakaja mahali Yairo alikuwa na Yesu. Wakamwambia, acha kumsumbua Yesu, maana mtoto tayari amekufa. Ninarukaruka ingine ni napeana historia. Na alipo kule nyumbani, watu wakabaki wakiwa na umeanza kuomboleza kwa sababu mtoto ameshakufa. Naye Yesu alipoenda huko akaenda akawaona na akawauliza, ni nini mnafanya? Alikuta watu wanafanya vituko. Nafikiri watu wa enzizo kukiwa na maana na mtu amekufa, mtu anafanya vituko zote zile anavyoweza. Yesu akakuta watu wakifanya vituko, akawaambia, huyu mtoto hajafa. Ni kulala amelala. Bwana asifiwe. Nataka nilete hii picha ya hawa watu wawili. Mwanamke amekuwa na ugonjwa wa miaka 12. Na huyu mtoto, ukisoma verse 43 hapo, inasema kwamba huyu mtoto alikuwa na umri wa miaka 12. Na Yesu alipo Yairo alipomwendea Yesu, kwa sababu ni mkuu, alisema lazima nimwendee Yesu, ndio Yesu, sababu Yesu ni mkuu, na yeye akuje kwa nyumba yangu, ndio hata watu wanitambue. Bwana asifiwe. Nataka nikuonyeshe tofauti mahali iko. Huyu ni Mkristo ambaye amekaa miaka mingi sana kanisani, na nataka mambo makubwa yatendeke, watu wajue. Haleluya. Na katika ile kujivuta katikati ya safari, kinatokea kitu kibaya. Kitu kibaya kikitokea, anaanza kuhuzunika moyoni mwake. Huyu ni mwanamke amekuwa na miaka 12 na ugonjwa wa damu. Ungeulizwa wewe, kati ya mwanamke huyu wa miaka 12 ya shida na mtoto wa miaka 12, ni nani ungesaidia kwanza? Pengine ungesema mtoto ndio aendelee kuishi. Lakini mambo ya Yesu inaandanga opposite. Haleluya. Nataka nitangazie mtu akokaiteka ibada hii.
kuna mambo inaenda kubadilishwa katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu. Huyu mtoto alipokufa, Yesu hakuwa na shughuli kwa sababu alikuwa anajua la saa langu bado haijafika. Lakini mwanamke alipo alikuta Yesu anaenda, Yesu alikuwa ukimwendea kwa anaenda street. Alikuwa anaenda akifanya huduma zake polepole. Na kwa sababu angeweza kuacha watu kutoa ubiria ili afike kwa Yairo, alisema acha nipitie hapa nifanye huduma yangu. Nipitie hapa nifanye huduma yangu. Mwanamke aliyekuwa amesumbuka sana akapata chance ya kukutana na Yesu. Alipokuwa anaenda kwa waganga, hakujua kama kuna Yesu anaweza kuponya. Lakini siku hiyo alisikia Yesu yuko, na akasikia matendo yake makuu. Na akasema na liwe liwalo, leo ni siku yangu. Na akaweka imani ndani yake ya kwamba leo nitapenya mpaka nikaweza kufikia Yesu. Na kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa na mprotect, walikuwa the bodyguards of the Jesus Christ, aliamua kupenya katikati. Yani unafanya kile ambacho akistahili, kile ambacho akiko kwenye ratiba. Akapenya, akasema nitanguza pindo la Yesu ili maisha yangu yakabadilike. Haleluya. Yairo yeye anangojea Yesu atembee na yeye. Mwanamke amepata opportunity. Haleluya. Kuna mtu amekaa kwa wokovu miaka mingi na anasema mimi natembeanga na Yesu. Mimi natembeanga na Yesu. Lakini kuna wakati mwingine unachelewa kwa sababu unalinga unako na Yesu lakini hauna imani. Haleluya. Mwanamke huyu alichukua opportunity, I think ni madakika tu, kunguza pindo la Yesu na akapata kupona. Kuna mtu ambaye hajaokoka miaka mingi sana, ameokoka miaka juzi juzi, na atakapoweka imani yake kwa Kristo, maisha yake yanabadilika. Haleluya. Kwa hivyo kupata baraka kwako kunategemea na spidi yako ya kumtafuta Mungu. Amen. Usiende ukisema mimi nimekaa kwa wokovu miaka 10, hapana. Mimi nimekaa kwa wokovu miaka 20, hapana. Mungu wetu angalia the long time umekaa katika wokovu. Anaangalia the kind of faith you have. Anaangalia the volume of faith you have. Akiona umekuwa kwa wokovu 1 year na uko na imani, atakuinua zaidi juu ya yule amekaa miaka 20. Na asubuhi leo nataka Bwana akaweza kubadilisha maisha yetu. Maana kumekuwa na challenge za kuona mazoea mbele za Bwana. Tunaanza kuvunja mazoea. Maana tumeokoka miaka mingi na mambo makubwa yatendeki. Bwana anaenda kubadilisha hali zetu katika jina la Yesu. Ninanenea mtu ambaye amekaa kwa wokovu miaka mingi na umetafuta kuinuliwa na bado hujafikia kuinuliwa. Bwana akaenda kubadilisha maisha yako kama mwanamke huyu aliyokuwa mgonjwa katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana na ukamwambie Bwana, asubuhi ya leo unatoa ujuaji wako, unatoa kile ambacho unajua, ili akaweza kuweka upya ndani ya maisha yako, akaweza kubadilisha hali zako. Na Mungu wetu ni mwaminifu na ataenda kutenda. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Ninakuabudu Bwana. Ninasema ni asante kwa wema wako. Asante kwa kuwa Bwana unatuazia mema kila wakati. Asante Mfalme, ni kwa kuwa Bwana fadhili zako juu ya maisha yetu ni za milele. Ninaomba Bwana ni kwa ajili ya maisha yetu, ya kwamba Bwana siku ya leo katubadilishia hali zetu. Siku ya leo Bwana ukabadilishia hali zetu. Pengine Bwana tumekuabudu kwa mazoea. Pengine tumekutafuta Bwana kwa mazoea. Na tumekaa kwa wokovu miaka mingi na tujaona mambo makubwa yakitendeka. Asubuhi ya leo tunaanza kutoa mizigo yetu kwako. Na tukiomba Roho Mtakatifu ukaingie mara tena na ukabadilisha hali zetu. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaingie ndani ya maisha yetu na ukaweza kuleta mabadiliko. Ninaombea kila mtoto wa nyumba ya Sifa. Pengine mambo yake Bwana amekaa katika stagnation kwa muda mrefu. Bwana, ninaomba ukaingilie sasa hizo hali. Ukaingilie hizo hali Bwana, na ukaweza kubadilisha maisha yetu. Asante ni kwa maana wewe ni mwema. Asante maana unatupeleka katika viwango vingine kwa utukufu wa jina lako. Asante Mfalme, maana wewe unastahili. Na kuabudu Mungu wangu. Sante Mfalme. Vizazi Bwana, yatamani kuona Bwana kuna kuwa Bwana, maana kwa mbadiliko Mungu. Mwinulie Bwana mikono yako, tunakwenda kumwabudu asubuhi ya leo.
upendo usinyamaze katika uwepo wa Mungu, maana katika uwepo wake kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Kuna wale ambao wanainuliwa, kuna wale ambao wanaponywa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe Bwana, vizazi vizazi ya vizazi ya kufahamu Yesu.
kuzungukwa na utakatifu wako. Wewe ni Mungu wa sahihi.
Bwana unastahili katika maisha. Umeketi juu sana. Bwana umeketi katika kiti chako cha enzi. Kwenye kiti cha enzi. Mungu kwa utukufu wako Bwana. Umejivika utukufu. Hakika Bwana wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Nishangilie Bwana. Is evident in this place. Nataka nikupeleke mbinguni kwa dakika moja. Funga macho yako. Jione sasa uko mbinguni. Unatembea katika hizo barabara za dhahabu. Tazama maisha yako vile yanaweza kuwa ukiwa pamoja na Yesu. Kukaa karibu na Mungu aliye mtakatifu amejivika utukufu wake. Wapendwa, asubuhi ya leo ni wakati wa kutamani sana. Tuache yote anaweza kusababisha tusiweze kuingia katika uzima wa milele. Ninaona watoto wa nyumba ya sifa Mungu anawainua. Ninaona watoto wa nyumba ya sifa Mungu akiwapeleka katika hatua zingine. Kile nitakuomba asubuhi leo mpendwa, inua kiwango chako cha maombi. Kiwango cha maombi inua. Maana kuna mahali tunaenda na tutaenda kwa rahisi hivyo. Lazima tutaweza kupigana na maadui. Maadui ni wengi wameinuka na watazidi kuinuka. Na vile wanavyozidi kuinuka, tuinue viwango vyetu vya maombi ili Bwana akaweza kutushindania. Ni lazima tukaweza kupokea yale Bwana alitaka tukiwa chini ya hii jua. Ni lazima tukaweza kupokea baraka za Bwana. Ni lazima tukaweza kuishi maisha yale Mungu anayotaka tukaishi tukiwa under the sun. Na kwa hivyo, kwa sababu ni lazima tukaishi vyema, ombea nafsi yako. Bwana akupatie strength of your heart ili mambo yatakapokuja mazito uwe na uwezo wa kuyapigana. Usiogope mpendwa, maana mambo yatakuja, lakini tutakuwa na nguvu za kiroho za kuweza kushinda mambo yote. Haijalishi yatakuja mawimbi aina gani, just trust in the Lord that he'll make a way for you. He says in the book of Isaiah, I will make a way in the wilderness. Katikati ya maji, ataweza kukushika na mkono wake wa kuume. The right powerful hand of the Lord will uphold us as the children of the house of praise. And we shall go through that river. It doesn't matter how deep it is. It doesn't matter the storms that are coming. What I know that Jehovah, my Lord and my Father, you are going to make us to go on the other side. We are focusing to cross this river. And we are keeping our focus upon you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your promises. In Jesus' name, amen. Nataka tukaombee nchi yetu ya Kenya, atuweze tukasahau mahali tunapoishi. Na Yeremia akawa anasema katika kitabu hicho cha Yeremia 29 verse 7. Akasema kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya kuchukuliwa mateka. Mkauombee kwa Bwana. Tukaombee nchi ya Kenya kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Maana katika nchi ya Kenya kwa amani itakayopatikana, na sisi tutapata amani. Bwana asifiwe. Hatujui ni nini itatangazwa kesho. Si kila mtu anajua kuna matangazo. Matangazo yoyote atakayokuja yalete amani. Maana tukiwa na amani, nchi ikiwa na amani, biashara zetu zitaendelea. Kazi ya mikono yetu itaendelea. Hatutakuwa na wasiwasi na watoto wakiwa shuleni. Kwa hivyo nataka ukaombee nchi ya Kenya kwa dakika moja tu. Vile unavyoipenda, mwambie Bwana vile unavyotaka akafanye hii nchi yetu ya Kenya. Asante Mfalme. Ninakushukuru kwa kutupa nafasi ya kuwa wana Kenya katika nchi ya Kenya. Na asubuhi ya leo Baba yangu na Mungu wangu, ni kwa ajili ya neno lako. Tunatakia amani katika nchi yetu ya Kenya. Haijalishi ni matangazo gani yatatangazwa kesho. Tunachoomba Bwana ni mapenzi yako yakatimie, ili amani yako Bwana ikaweza kutawala nchi yetu. Maana nchi yetu ikiwa na amani, kanisa liko na amani. Nchi yetu ikiwa na amani, hata sisi tuko na amani, na tutaweza kuendelea kukuabudu kila wakati. Tuna
tunasema ni asante mfalme kwa ubali wana umetusaidia. Tunasema ni asante mfalme. Tunatuma uwepo wako Bwana katika ofisi zile za the Supreme Court. Tunatuma Bwana uwepo wako katika au majaji saba wanapokaa na kuweka uamuzi. Roho Mtakatifu ukawe mahali pale. Ukaweza kuzungumza na maisha yao. Ukaweza kuleta Bwana amani kupitia kwa majaji wetu Bwana. Ninajua Bwana utaenda kutenda. Ninajua Bwana utaenda kutenda makuu. Na tuna imani na wewe Bwana utaenda kutusaidia katika nchi yetu ya Kenya. Asante mfalme. Baba tunazidi kusema ni asante. Tangu wakati tulipiga kura tumezidi kuwa katika hali ya amani. Na hata wakati tunangojea matokeo mengine kesho tunazidi kuomba amani yako. Ninajua Bwana utaenda kutenda mema. Roho Mtakatifu au judges wanapokaa na kutoa the final say. I know you are the one who is going to do the final say. Holy Spirit of God, we sent your spirit in that office. In the Supreme Court of Kenya, we sent your spirit, my Father. Katika maisha yao, wanapofanya chochote atakachofanya, Bwana ukausike na ukaweza kusababisha amani ikaweza kupatikana. Asante ni kwa maana wewe ni mwema. Ulipokuwa na Shadrach, Meshach na Abednego katika moto, you appear to be the fourth man. And even now, my Father, in the Supreme Court, there are seven judges. We send the Holy Spirit to be the eighth of them in the mighty name of Jesus. Lord, I thank you because you never fail. In the name of Jesus, na kila mwenye pumzi aseme, amen. Shangilia Bwana maana kuna ushindi. Mwachie Yesu hata wale. Hallelujah. Hallelujah. Wapi makofi kwa Yesu. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. Tumwambie Bwana anatawala. Tumwambie atawale katika kwa maisha yetu Bwana. Hallelujah. Amen. Sheza kwa Yesu. Sheza kwa Bwana. Sheze ya Bwana. Hata wale, hata wale tu mwachie Yesu. Hata wale, hata wale Bwana, hata wale tu mwachie Yesu. Atawale, atawale tu mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu mwachie Yesu. Atawale. Nataka kuona makofi juu. Makofi, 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 makofi. Hallelujah. Makofi, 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 makofi. Makofi ya juu kwa Yesu. Hallelujah. Atawale, atawale tu mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu mwachie Yesu. Atawale, atawale, atawale tu mwachie Bwana. Atawale, atawale Bwana, atawale tu yeye Yesu. Mwachie Yesu, atawale, atawale Bwana, atawale. Mwachie Yesu, atawale. Anaweza, anaweza tu, anaweza, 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 anaweza tu. Mwachie Yesu. Mwachie Yesu, anaweza, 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 anaweza.
Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Mwambie Bwana anatawala maisha yetu. Atawale huduma yako we, mwachie Yesu. Atawale. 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 Bwana atawale. Atawale. Huduma yako wewe atawale. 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 Kwa mambo yako mwachie Yesu. Anatosha, anatosha tu. Mwachie Yesu, anatosha. Anatosha, anatosha. Bwana anatosha, anatosha, anatosha. Mwachie Yesu. Anaweza. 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 Haleluya. Haya tudansi hivi. Twende, twende, twende. Geuka upande mwingine. Twende, twende. Wapishangwe na vigelegele kwa Yesu. Aokoa, aokoa tu. Mwachie Yesu. Aokoa. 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 Mwachie Yesu. Aokoa. Anaponya. Anaponya tu. Mwachie Yesu. Anaponya. Anaponya. Anaweza. Anaweza tu. Mwachie Yesu. Anaweza. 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 Anaweza tu. Mwachie Yesu. Yesu abariki. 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 Hallelujah! Cheza, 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 cheza kwa Bwana. Ainua, ainua tu. Mwachie Yesu. Ainua, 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 ainua. Hallelujah! Mwachie Yesu. Ainua, ainua. Ainua, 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 yeah, yeah, yeah. Abariki, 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 mwachie, abariki, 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 mwachie, anatosha, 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 haleluya. Anatosha, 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 yeah. Wapisha mwana vigelegele kwa Yesu. Yesu kwa Bwana. Yesu wa baraka.
Yesu wa baraka, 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 Hallelujah.
Nataka you take your time, you breathe in and out. Amen. Ngoja, nanda na mpango. Hallelujah. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Naona samu na za kuona sababu ya kuweka fan huko. Let us breathe in a very deep one, then out. Are you ready? Yes. Na wakati unafanya hivyo, nataka ufanye hivyo prophetically. There is something good. Your praise haijaisha hivyo. Kile mwada ameshusha kikaingia sasa. Amen. Breathe in. Out. In. Out. Ya mwisho. In. Out. Hey. You can have your heavenly seats in the presence of the Lord. Amen. Praise and worship. Sijambia mwende. Nina matangazo yenu. Amen. Pastor, allow me to say this. Vile nasikia. Tumeanza mwezi wa September with praise. Tunamaliza the last Sunday. Tutakuwa na worship, praise after the service. Amen. After the service. Amen. Mutatupangia. Sisi zitakuja. Tumalize ibada, alafu saa 10 turudi. Amen. Kupraise. Amen. Hallelujah. Yesu yuko karibu kuja. Amen. Na hatujafanya practice ya kutosha. Mm. Na ukifika mbinguni ukutikane step wa ujui. My friend, utafungiwa. God bless you so much. Amen. Amen. Nataka nichukue nafasi iliyo nzuri ya kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametuwezesha kufika mahali tumefika. Pia nimshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili yako. Uliona ni vyema kuja kuabudu Mungu pamoja nami. Mungu wa mbinguni atubariki sana na karibuni katika ibada hii. Tunaendelea wale wamefika baadaye. Karibuni sana, mjisikie mko mahali panapostahili. Ninapokaribisha watoto wetu wakaweza kutukuza Mungu na yale wamejitayarisha nayo, kisha tutapata Adonai Choir. Karibuni watoto. Youngsters, karibuni.
That is where the blessings are. Hallelujah. Hallelujah. When we crush demons, we say rikitama demon. Rikitama demon meaning crush the demon. Are you ready to crush the demon? Rikitama demon. Rikitama demon. Rikitama demon. Rikitama demon. Rikitama demon. Tenderer, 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 ten
First Timothy chapter 2 verse 4, it says, God wants everyone to be saved and to know the whole truth. First Timothy chapter 2 verse 4, it says, God wants everyone to be saved and to know the whole truth. Thank you.
washangilie watoto, waongeze makofi, wacha wivu, waongeze. Amen. Mpendwa sikia, harakisha mpendwa, na mjamu
fikiri yawe tayari. Na wimbo wa pili ambao ni wa CD. Sijui mnaenda wapi. Kwa wale ambao ni wageni, wageni ikuwa iko na CD volume 1 na leo ataenda kumtukuza Mungu kupitia wimbo. Ukienda kwa YouTube angalia Adonai Choir utatupata hapo. Alafu utakuwa kubarikiwa. Amen.
shangwe la videle dele. Haleluya. Hallelujah. Mbu mshangilie tena Bwana kwa sababu ya Adonai. Hallelujah. Hallelujah. Basi ni kipindi kizuri cha kwenda kumtolea Mungu wetu. Kwa hiyo kama umepata bahasha kama hii, weka kitu kilicho kizuri ndani. Wenye mafungu ya 10, sadaka za shukrani. Wakaribia hapa mbele. Alapo tusome, hapo chini kuna mstari unaosema Luka 6:38. Hebu shika bahasha yako alafu yeke hivi unaposoma huo mstari. Hallelujah. Amen. Alafu niwape kahadisi fulani wanapojiandaa watu. Na tunapotoa sadaka, ndugu yangu Paul atakuwa na wimbo wake mmoja ameomba, ataendelea kumtukuza Mungu. Hapo zamani nikiwa mdogo nakumbuka nyumbani ilikuwa ikifika siku hatuna kitu nyumbani kama ni sukari. Na huu mstari na ulinganisha na hilo jambo. Haleluya. Ilikuwa ikifika asubuhi hamna sukari nyumbani, unasikia mama anakuambia homo sianga jengo rongania mige nje ngiri sukari ndangari ya. Haleluya. Hiyo ni kusema nenda kwa nyumba ya mafulani akupe sukari na kale kakikombe kadogo, alafu tukinunua tutamrudishia. Haleluya.
Sasa hebu somo mstari alafu ulinganisha na hicho kitu ninachokuambia. Give and it shall be given to you. A good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured unto your lap, for with the measure you use, it will be measured unto you. Uri na kiteso kare nikincho. Iyo kasukari utanipa leo. Kesho ndakupatia kama hako hako. Hautaongezwa. Hallelujah. Yaani hako uliko nipatia leo. Au kakikombe. Kesho nikinunua. Nakurudishia hako hako. Hallelujah. Na kwa Mungu ndivyo ilivyo semekana hapo. Icho unacho kitoa leo. Kama umetoa kikubwa, ndicho Mungu atakachokupa. Utakapotoa kafinje kako, hako hako ndio utakapopewa. Hallelujah. Kwa hiyo jifunze kumtolea Mungu kitu kikubwa. Kwa sababu unapotoa, ndipo unapobarikiwa zaidi. Hallelujah. Basi karibu ndugu yangu Paul. Alafu nimlete mchungaji aombe sadaka hizi. Karibu baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amjambo. Inua sadaka yako juu. Sema baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Ninakushukuru asubuhi ya leo. Nakushukuru asubuhi ya leo kwa kunipa uzima. Kwa kunipa uzima na afya. Na afya. Na kupatikana. Na kupatikana. Uweponi mwako. Uweponi mwako asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo. Kunayo sadaka. Kunayo sadaka. Nayo kwenda kukutolea. Nayo kwenda kukutolea. Ee Bwana. Ee Bwana. Uipokee. Uipokee. Uikubali. Uikubali. Kupitia kwa sadaka hii. Kupitia kwa sadaka hii. Na fungu la 10. Na fungu la 10. Na shukrani. Na shukrani. Na sadaka za hiari. Na za hiari. Ee Mwokozi. Ee Mwokozi. Maisha yangu. Maisha yangu. Ya kiroho. Ya kiroho. Na ya kiasili. Na ya kiasili. Ikapone. Ikapone. Kupitia kwa sadaka hii. Kupitia kwa sadaka hii. Ulinzi wa afya. Ulinzi wa afya. Ulinzi wa ndoa. Ulinzi wa ndoa. Ulinzi wa watoto. Ulinzi wa watoto. Ulinzi wa biashara. Ulinzi wa biashara. Itakuwa sehemu yangu. Itakuwa sehemu yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nifundishe Bwana. Nifundishe Bwana. Kutoa kwa uaminifu. Kutoa kwa uaminifu. Nalo jina lako. Nalo jina lako. Litasifiwa. Litasifiwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natoa kwa kuamini. Natoa kwa kuamini. Kwa jina la Yesu naamini. Kwa jina la Yesu amina. Amen. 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 Tutaimba wimbo ambaye inasema baba nimekukaribia maana unanipenda. Yeremia 29 mstari wa 11. Bwana anatupenda, ana mawazo mazuri kwa sababu yangu na yako. Baba nimekukaribia maana najua unanipenda. Baba, nimekukaribia maana najua unanipenda. Baba, nimekukaribia maana najua unanipenda. Baba, nimekukaribia maana najua unanipenda. Najua unanipenda. Baba Yesu tumekukaribia maana unatupenda Yesu. Unajua Yesu unanipenda. Mtawala wa vyote tumekukaribia maana twajua unatupenda. Baba nimekukaribia Yesu maana najua Yesu unanipenda. Baba tumekukaribia maana najua unatupenda. Baba, baba yetu tumekukaribia Yesu maana unatupenda. Bwana Mungu wa mbingu tumekukaribia maana twajua unatupenda. Baba, baba tumekukaribia mfalme wa ajabu maana unatupenda Yesu unanipenda. Mwanzo wa yote tumekukaribia maana twajua unatupenda. Baba, nimekukaribia, tunajua Yesu unanipenda. Mfalme, tumekukaribia, maana twajua unatupenda. Baba, tumekukaribia, maana najua unanipenda. Baba, tumekukaribia
tunachua unatupenda baba nimekukaribia unanipenda mimi nachua unanipenda nachua nachua Yesu unanipenda mimi nachua unanipenda unatupenda Yesu unanipenda unatupenda Bwana unanipenda unatupenda unanipenda unapenda kanisa lako unanipenda unatupenda unanipenda salako nimekuja kwako maana najua unatupenda baba nimekukaribia maana najua unanipenda huduma yangu nimeleta kwako maana najua utainua baba baba nimekukaribia maana najua unanipenda maana najua waseme wote unatupenda mikono yako mbele za Bwana mwambie Bwana unatupenda najua unatupenda baba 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 unatupenda baba baba unatupenda baba najua unatupenda Yesu wangu na unatupenda baba unatupenda Jehova baba unanipenda hakuna kama wewe unanipenda wewe ni mwema unanipenda Shula wa Yuda unanipenda Yeba unanipenda Sima wangu unanipenda Yesu unanipenda Bwana najua baba unanipenda Shandaraba fungua kinywa chako dakika 2 3 4 mshukuru roho mtakatifu mchana wa leo mwambie Bwana siwezi bila wewe nahitaji uwepo wako Bwana nahitaji nguvu zako Bwana nahitaji ukuu wako Bwana nahitaji fadhili zako Bwana kila mmoja fungua kinywa chako mshukuru roho mtakatifu usikatishe neema hii kwa jina la Yesu. Ndiye tu Bwana mchana wa leo napozungumza na wengine. Na mimi Bwana uongee nami napoinua wengine. He karaya ndaraba. She karaba zaya ndaraba. Lord I thank you.
Lord, I give you praise and glory. You are wonderful in this place, Lord. You are mighty in this place, oh God. Unatawala bana mchana wa leo bana. Haufananishi kabisa Mungu wetu. Unashuka kwa njia kubwa. Unashuka kwa miali ya moto. Unashuka kwa muujiza bana. Ishara hizi zitaandamana na wao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watawekelea mikono juu ya wagonjwa. Na watapata afya e Bwana. Ninakubariki kwa sababu ya mwanamke yako hapa. Asante kwa naume aliyeko hapa. Asante kwa kijana aliyeko hapa Bwana. Angalia maisha ya mtu mahali hapa. Hudumia roho ya mtu mahali hapa. Gusa mtu mahali hapa. Ponya mtu mahali hapa. Inua mtu mahali hapa. Badilisha mawazo yetu Bwana. Hey karaba. Sheka rayanda. Harabu shaka rayanda la busaya. Repro shandolo bozi katalala. Hebu inua mikono yako na mshukuru Bwana. Usinyamaze, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Ah, shalalala. Shaka la bala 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 ba. Shaka la bala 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 ba. Shaka la bala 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 ba. Shaka la bala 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 ba. Shanda la bala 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 ba. Nitafurahi siku hiyo nitakapokuona. Wow, itakuwa raha iliyoje. Wangapi anataka tuonane heaven? Unajua heaven ni nzuri. Amen.
Amen. Amen. Mbinguni ni kuzuri, lakini kuna gharama ya kufika hapo. Na furaha yangu ni tukikutana na wewe. Kwa sababu hatutakuwa wageni. Tutakuwa tunajuana. Hata kama tutavikwa mwili mpya, hiyo mwili wako mpya nitaelewa. Maana DNA yetu itakuwa moja. Bwana asifiwe. Amen. Angalia mtu mwambie jitahidi sana tuonane. Tuonane hiyo siku. Amen. Napenda vile kama wanaongea na baba George. Wao wanaongeleshana vizuri vile wataonana huko. You can imagine siku hiyo mkikutana my brothers. Alafu mbahatike mumewekwa kimoja. Eish. Itapendeza bwana. Amen. Amen. Maria jirani mwambie mimi natamani tuonane na waimbaji, mnajua niwaambie ukweli. Unajua tukifika mbinguni hakuna jinsia. Hakuna hii ni room ya wanawake. Hii ni room ya wada ya wandugu. Zote tunafanyika wana. Amen. Kwa hiyo kama ni mimi na Glory tumewekwa room moja, Nikola atajua mahali atakuwa. Bwana asifiwe. Amen. Maana ni kila mtu nakupambana kivya kivyake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So hapa hakutakuwa mume na mke. Sijui hapo hiyo story ya duniani imeisha. Huko tutakuwa tuki na kazi moja na shughuli moja ni kumsifu Bwana. Amen. Ni kumsifu Bwana. Sasa hakuna issues. Itakuwa ni praise and worship. Praise and worship. Ndio maana tuko na hizo pillars hapa. Praise and worship kwa hii nyumba. Amen. Hiyo ndio tabia yetu. Hiyo ndio tabia yetu. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Unajua leo nasikia niwasalimie tu. Maana hii mlipuko ni mkubwa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Galia neighbor mwambie nimefurahi sana kukuona ibadani. Mungu akubariki sana. Leo natabiri kila mtu akitoka hapa awe anacheka. Amen. Mtu akitoka hapa awe anatabasamu. Amen. Hautaondoka kwa ibada hii vile ulikuja. Amen. Tunakutana na Mungu wa mabadiliko. Yes. Ibada ni mahali pa kubadilishwa. Yes. Ibada ni mahali ya kutofauti, ya kuletewa utofauti. Hauwezi kuhudhuria uweponi mwa Mungu na kuhakikishia hiyo ukarudi nyumbani kwako namna uliyokuja. Neno la Mungu linabadilisha. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Ukipata neno umepata vitu vyote. Yes. Ukipata neno unapata akili timamu. Amen. Ukipata neno unafurahi ovyo ovyo. Amen. Angalia mtu mwambie leo na kuamkiza roho ya kufurahi ovyo ovyo. Kufurahi ovyo ovyo. Kufurahi ovyo ovyo. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Nyumbani mwa Mungu ndio Daudi anaimba anasema nalifurahia aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia aliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Nalifurahia waliponiambia nyumbani kwa Baba. Nalirukaruka waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalicheza cheza waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Baba. Twende nyumbani mwa Baba.
kwa baba. Alifurahia waliponiambia twende. Aliruka waliponiambia twende nyumbani mwa baba. Alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa baba. Alicheza waliponiambia twende nyumbani mwa baba. Alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa baba. Kwa viti vyetu twende twende tukakae kwa Bwana twende ikiene lako ukae twende nyumbani kwa baba. Kuna uzima nyumbani kwa baba. Kuna amani nyumbani kwa baba. Kuna rehema nyumbani kwa baba. Kuna utele nyumbani kwa baba. Kuna uzima nyumbani kwa baba. Kuna rehema nyumbani kwa baba. Kuna upako nyumbani kwa baba. Kuna ujazo nyumbani kwa baba. Kuna furaha nyumbani kwa baba. Kuna uguzo nyumbani kwa baba. Kunayo amani nyumbani kwa baba. Kuna kibali nyumbani kwa baba. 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 Yeah! Woo! Yeah! Hey! Yeah! Yeah! Hey! Yes! Baba kwa jina la Yesu. Na kushukuru kwa watoto wako ambao wamepatikana asubuhi ya leo. Na kwa ibada hii umedhibitisha neno lako ya kwamba tunayo furaha maana tumepatikana nyumbani kwako. Ubarikiwe, utukuzwe na uheshimiwe, in Jesus name. Wacha tusome andiko alafu muende nyumbani. Fungua Biblia usome alafu niwaombe muende home. Serious note. Yes. So my Luna back. Aya, fungua kitabu cha Waefeso wapatie mapatieni mtumishi Mike. Nasikia nimeelewa. Nikihubiri hapa mtatoka hapa saa 9. Sitaki majaribu. Ndugu, tusomee Waefeso mlango wa 4. Ikikunywanga kama maji.
Mungu awabariki kwa kumfurahisha Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Amen. Roho Mtakatifu akifurahi watu wanastarehe. Amen. Waefeso mlango wa 4 tuanze mstari wa 10. Ukitaka hata kuanza wa 9 sawa. Ama ukitaka kuanza mahali unataka kuanza hasa. Yes. Roho Mtakatifu kwa kazini. Tunaanza 7. Sawa ndugu. Lakini kila mmoja wetu 7 mlango 4 wa Efeso. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Lakini kila mmoja wetu alipewa kipawa kwa kadiri ya uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo husema. Hivyo anasema. Alipopaa juu aliteka mateka. Alipopaa juu akanasa mateka. Akawapa wanadamu vipawa. Akawapa wanadamu nini? Vipawa. Sema mwanadamu ni mimi. Wanadamu ni mimi. Na wanadamu wote wakapewa nini? Vipawa. Ehe. Basi neno hilo alipaa. Basi neno hilo alipaa. Maana yake nini kama sio kusema kwamba? Maana yake ni nini kama sio kusema kwamba? Yeye naye alishuka. Yeye naye alishuka. Mpaka pande zilizo chini za nchi. Mpaka pande zilizoko chini ya nchi. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana. Nani ukweli kabisa? Ndiyo. Yeye aliyeshuka ndiye aliyepanda juu sana. Kupita mbingu zote. Kupita mbingu zote. Ili avijaze vitu vyote. Ili afanye jambo moja muhimu. Ndiyo. Avijaze vitu vyote. Ehe. 11. Sawa, sasa tunaanza kuloka sasa. Sasa tunaanza kuchanganya. Yes. Aya 11. Na alitoa wengine kuwa mitume. Na huyo aliyepaa na akashuka akatoa wengine kuwa mitume. Na wengine kuwa manabii. Wengine kuwa manabii. Na wengine kuwa wainjilisti. Na wengine kuwa wainjilisti. Na wengine kuwa wachungaji na walimu. Na wengine kuwa wachungaji na walimu. Ndio. Ndio 12. Kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Angalia mtu aliye karibu na wewe mwambie neighbor. Neighbor, wewe kuwepo hapa. Wewe kuwapo hapa. Kuna kusudi. Na kusudi. Na leo kusudi la Mungu. Na leo kusudi la Mungu. Juu ya maisha yako. Juu ya maisha yako. Lazima itimie. Lazima itimie. Kwa kusudi lipi? Soma. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Hata kazi ya huduma itendeke. Hata kazi ya huduma itendeke. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata mwili wa Kristo ujengwe. Yes. Yes, eh? Hata na sisi sote. Hata na sisi sote. Angalia mtu mwambie mimi nikiwemo ndani. Hata na sisi zote tutakapofikia umoja wa imani. Tutakapofikia umoja wa imani. Leo Bwana achilie umoja wa imani. Amen. Miongoni mwa kanisa lake. Amen. Ehe. Na kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na kumfahamu sana, sio kidogo. Kumfahamu sana mwana wa Mungu. Hata kuwa mtu mkamilifu. Hata kufanyika mtu mkamilifu. Inua mkono sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Mchana wa leo. Mchana wa leo. Unitengeneze. Unitengeneze. Uniwache niwe mkamilifu. Uniache niwe mkamilifu. Ehe. Hata kufika kwenye cheo cha kimo. Hata kufika kwenye kimo cha. Kwenye cheo cha kimo. Cheo cha kimo. Cha utimilifu wa Kristo. Cha utimilifu wa Kristo. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Asubuhi ya leo au mchana wa leo. Ndiyo. Napenda nikusalimie. Amen. Na nikuambie Kristo Yesu aliyeshuka duniani. Yes. Alikuwa na agizo moja muhimu. Mm. Kuimarisha kanisa la kumalizia. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Kuimarisha kanisa la kumalizia. Amen. Kanisa hilo linaitwa kanisa lililojengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Efeso 2:20. Tukuwa tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Kristo anakuja kudhibitisha kanisa la kumalizia kwa nguvu. Uenda kanisa katika moyo wako imekuwa dhaifu for a long time. Lakini Bwana anasema na ni sauti ya Mungu inaongea. Yes. Nimeshuka kukamilisha kanisa. Amen. Nimeshuka kuliinua kanisa. Amen. Nimeshuka kupatia kanisa nguvu. Amen. Kanisa la kumaliza vizuri. Amen. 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 Na hilo kanisa wamepewa vipawa, sema kipawa. Kipawa. Wengine wameinuliwa kuwa walimu.
wengine wameinuliwa kuwa wainjilisti, wengine wameinuliwa kuwa wachungaji, na wengine wameinuliwa kuwa mitume, na wengine manabii, kwa kusudi moja la kuimarisha mwili wa Kristo. Ili mwili wa Kristo na mtu mwanadamu aliyepewa kipawa afikie kimo. Inaitwa the stature. Yani afikie kimo ya utimilifu wa Kristo. Mpaka mtu amjue Kristo sana na afahamu kwa nini ameitwa. Wapendwa, hatuji ibadani Jumapili kwa sababu iliandikwa ni siku ya Sabato, ni siku ya kuabudu. Ibada ni kila wakati tunapokusanyika kutafuta kumwelekea Mungu. Hiyo ndio inaitwa ibada. Haleluya. Naomba leo Bwana achilie juu yako kipawa. Amen. Usiwe mtunzaji wa viti. Yes. Wa kuweka viti joto ibadani. Amen. Kuwa mtu ambaye kipawa yake inaguza moyo wa Mungu. Amen. Na kuna mtu mahali unamsaidia. Yes. Yani leo Bwana akupatie kipawa. Amen. Si leo Mungu achilie kipawa juu yako. Amen. Kama ni ya kuomba, omba. Amen. Kama ni ya kuimba, imba. Amen. Kama ni ya kuhubiri, ubiri. Amen. Kama ni wa kufundisha, fundisha. Amen. Nina watabiria, pokeeni kwa jina la Yesu. Hallelujah. Pokeeni kwa jina la Yesu. Amen. Bwana kupatie huduma. Yes. Usiwe mkristo wa kawaida. Amen. Sema Baba kwa jina la Yesu. Baba kwa jina la Yesu. Chana wa leo. Chana wa leo. Ninakataa. Ninakataa. Ukawaida. Ukawaida. Juu ya maisha yangu. Juu ya maisha yangu. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Achilia kipawa. Juu ya maisha yangu. Inaomba kipawa. Inatamani kukutumikia. Haya, pokea hiyo kipawa. Pokea hiyo kipawa. Pokea hiyo kipawa. Pokea hiyo kipawa. Tumika. Tumika kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hey. Yes. Malizia kitabu ya mwisho. Nimewaambia mnaenda nyumbani. Amen. Kitabu ya mwisho, Matendo ya Mitume 17. Mimi nikikunywa kwa maji. Leo sasa stressa. Tuko pamoja na yeye. Nini? Uko hapo? 17 Matendo ya Mitume. Anza mahali unataka, lakini ile mstari nataka ni wa 6. Lakini wewe anza mahali unataka. Leo Roho Mtakatifu kwa kazini. Semeni amen. Amen. Angalia jirani yako, mwambie pasta na kuona umesimama. Pasta na kuona. Mwambie pasta na kuona umesimama. Sija si, msifikiri tisiwaoni. Na hata yeye pia anafanya nini? Amesimama. Ama nimekaa? Hapana. Haya, soma. Anzia 5:17 Matendo. Haya, anza moja. Anza moja. Naanza moja 17:1 Matendo. Sawa. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Alponia. Matendo ni kitabu gani kwa Kiingereza? Acts of the Apostles. Unajua kuna wazungu wazungu hapa. Acts of the Apostles. Okay. Tende. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Alponia. Wakiisha kupita Apolis na Apolonia. Apolonia. Wakafika Thessalonike. Wakafika Thessalonike. Yaani wamepita miji mingapi? Miwili, wakafika mji wa tatu wa Thessalonike, ehe. Ambao palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na kwa hiyo town. Angalia mtu mwambie Thessalonike ni hapa, nyumba ya sifa. Ara. Wakafika Thessalonike ambapo palikuwa na kanisa, yani hekalu la Wayahudi. Alafu Na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake. Angalia mtu mwambie leo naanza kujenga desturi. Leo naanza kujenga. Naanza kujenga tabia. Naanza kujenga ambayo utanijua nayo. Mimi ni mtu wa tabia ya nyumba ya Mungu. Hey, yani Paulo kama ilivyo desturi yake. Yes. Wapendwa, lazima tujenge desturi. Mm. Tufahamike kwa desturi. Oh, yes. Tujulikane kwa desturi. Yes. Usiwe unajulikana kwa desturi, ibada ikiendelea unaenda soko. Mm. Usijulikane kwa desturi ya Mkristo wa Jumapili kwa Jumapili. Ni desturi mbaya. Sema amen. Hii haina amen mingi, maana wengi ni waadhiriwa. Bwana asifiwe. Amen. Soma. Akaingia mle walimo. Haka
akaingia humo akahojiana nao kwa maneno na maandiko akahojiana na wao kwa maneno na maandiko angalia mtu mwambie kula neno kula neno ili upate kuhojiana katika neno Paulo alikuwa amekula nini neno ndio inaitwa gombo alikula neno neno lilikuwa nyingi ndani yake yes. akaanza kuhojiana na watu kwenye hekalu na unajua anahojiana na nani Wayahudi wakaidi wapinga injili akiafunua na kuwaeleza kwamba ilimpasa Kristo kuteswa akawafunulia kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu na kufufuka katika wafu na ya kwamba Yesu huyu Huyu Yesu ninayewapasha ninyi habari zake ninayewaambia habari zake ndiye Kristo sema Kristo ni mpakwa mafuta Kristo ni mpakwa mafuta na wakati wa kupakwa mafuta umetujilia na wakati wa kupakwa mafuta umetujilia endelea Wengine miongoni mwao wakaamini naamini leo nyinyi sio miongoni ni nyinyi wote Yes. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Sema mimi naamini hiyo. Mimi naamini kwamba Kristo ni mpakwa mafuta. Kwamba Kristo na nguvu hiyo ya mafuta. Na nguvu hiyo ya mafuta itaniwezesha. Itaniwezesha. Ehe. Wakashikamana Paulo na Sila. Kushikamana maana yake wakaanza kuwa wafuasi. Wakaanza kuwa wanafunzi. Wakaanza kuamini kile ambacho Paulo anahubiri. Yaani maana yake wakaanza kujiungamanisha na desturi ya Paulo. Na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana. Na wanawake wenye cheo sio wachache. Wanawake pokeeni neema kwa jina la Yesu. Yes. Yaani hapa ndio wanawake wametajwa hawana hesabu. Yes. Yes. Miongoni mwao palikuwa na wandugu kadhaa ambaye ni Wayunani walihesabika. Lakini hapo na wanawake wenye cheo. Angalia mtu mwambie wewe hata kacheo hakuna. Lakini majivuno mengi. Kiburi mingi na hauna cheo. Na hata kama una cheo ni yako mwenyewe. Ndio. Haituhusu sisi. Mm-hmm. Wanawake wengi, sio wanawake ambao wamekosa kazi. Mm. Wengine ni lawyers, yes. Wengine ni professionals, yes. Wengine ni maprofessor. Yes. Lakini walipofundishwa neno kwa maandiko, wakajiunganisha na desturi ya Paulo. Amen. Sema amen. Bwana asifiwe. Wanawake, Bwana asifiwe. Amen. Angalia mwanamke aliye karibu na wewe mwambie umesikia hiyo? Umesikia. Wanawake wenye cheo. Yes. Wewe una cheo gani? Ni duka yako kidogo uko nayo pale ya kuuza sukuma, ya kuuza mboga, ya kuuza mafuta, unaweza ukafunga ili ujiunganishe na hii desturi, na hii tabia. Wamama wa hii nyumba pokeeni vyeo. Amen. Ili mvutwe katika neno la Kristo. Endelea. Na Wayahudi wakaona wivu. Wayahudi wakaona nini? Wivu. Ehe. Wakajetwalia watu kadha wa kadha. Wakatengeneza vikundi. Ehe. Kati ya watu ovyo wasio na sifa njema. Angalia mtu mwambie kuanzia leo. Kuanzia leo. Ninakataa kuwa mtu ovyo. Nakataa kuwa mtu ovyo. Unajua watu ovyo ndio wanatumiwa. Hao ndio wanaambiwa chukueni mawe, endeni maandamano. Maandamano ndilijengwa hapo. Watu ovyo ambaye hawana shughuli ndio wanapangwa. Ndio. Ni ukweli. Hata wakati siasa ni mbaya, hauoni watu wenye vyeo wakienda barabarani? Ni watu wanakusanya watu ambaye hawana shughuli, wanawatumia watoto wa watu na watoto wa kwao hawako kwa hiyo mlolongo. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Amen. Roho ya kuwa ovyo ndio nitumike kuleta uharibifu ninapingana nayo. Sema mimi sio ovyo. Mimi sio ovyo. Mimi ni mtu wa muhimu. Mimi ni mtu wa muhimu. Katika Bwana. Katika Bwana. Wakajitwalia watu ovyo wasio na sifa njema. Ovyo wasio na sifa njema ili wafanye nini? Nao wakakutanisha makutano. Nao wakakutana kwenye kamati. Wakafanya ghasia mjini. Wakafanya ghasia. Mnajua ghasia ni nini? Ghasia ndio maandamano. Wakitembea na mapanga na marungu na mawe. Wakisema nini? Haki yetu.
haki yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Leo ninakataa roho ya furugu, roho ya watu ovyo. Lazima Bwana awapachike watu vipawa. Yes. Watu wenye vipawa waandamani. Ndio. Maana kila mtu anashughulika na kipawa. Yes. If you are an intercessor, intercede. If you are a singer, sing. If you are a preacher, preach. If you are a teacher, teach. Praise the name of the Lord. Amen. If you are a prophet, professor. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. If you are an apostle, defend the gospel. Amen. Bwana asifiwe. Amen. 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 Wangapi watu wako hapa wako ovyo? Hakuna. Pokeeni neema basi ya kutumika. Amen. Neema ya kutumika. Amen. Uko mpaka sasa uko mstari wangapi? Niko mstari wa 5. Wa 5 haya twende. Wakawaendea watu wa nyumba ya Jason. Wakaendea watu wa nyumba ya Jason. Wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Ili watu wakawatoe wawapeleke mbele ya watu wa mji town wapigwe mawe. Na walipowakosa. Walipowakosa. Wakamkokota Jason. Waka unajua kukokota ni nini? Yeta. Kukokota ni kuburuza. Kuburuza. Namna hiyo eti njoo tuende wakamshika wakamfuruta na ni baba wa mke wake na watoto wake kwa sababu ya kutetea injili. Unajua yeye ndiye aliwapokea kwa hifadhi. Ehe. Wakamkokota Jason na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji. Wakawakokota Jason na baadhi ya ndugu zake wakapeleka kwa watu wa mji, wakuu wa mji. Yaani hao wakuu wa mji ni ma governor. Tuseme mtu kama governor, watu wakubwa wakubwa kwa mji, wale wakubwa wa hii polisi ya county council inaitwa Kanjo, wakapelekwa hapo. Ehe. Wakipiga kelele wakisema. Wakipiga kelele, nataka sasa hapo mshi. Hapo ndio point iko. Yes. Hapo. Wakapiga kelele wakisema, watu hawa, watu hawa walioupindua ulimwengu. Walioupindua ulimwengu. Ah. Hey! Wamefika huku nako. Wamefika huku nako. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Inua mkono sema baba. Baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila mji. Kila mji. Akijiji, akijiji nitakayoingia, wacha nikalete mabadiliko. Wale watu ambao wamebadilisha ulimwengu, yes. Hata hii town wameingia, wamefika. Lazima tu affect na manga. Yes. Lazima tu affect, lazima tu affect roho za watu. Yes. The people that turned the world, yes, upside down are here. Yes. Amen. Yes. Ngaja mtu mwambie hawa watu. Hawa watu mimi ni mmoja wao. Mimi ni mmoja wao. Wakubadilisha dunia. Wakubadilisha dunia. Na leo naachilia roho ya leo naachilia roho. Dunia yako upside down. Amen. Ninaachilia roho ya kugeuza dunia upside down. Karibu kiti. Amen. Kwaya, asanteni sana. Praise you. Wapigieni hao watu kubadilisha dunia yao. Endeni mbadilishe dunia upside down kwa uimbaji, kwa maombi, kwa kuhubiri, kwa kufundisha, in Jesus name. Amen. Na neno litaendelea. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mko salama? Kabisa. Kabisa. Amen. Aya. Leta hiyo chombo niombe. Kuna kitu kwa hapa. Nimemaliza injili. Amen. Mungu awabariki. Amen. Wangapi wamepokea dosi? Kuna kachombo kako hapa. Asifungue sauti. Njoo hapa mzee. Amen. Bwana asifiwe. Hii ni baraka ambayo Mungu ametumia mtu kuleta na izungumzia kwa jina la Yesu. Baba wa uzima, kwa jina la Yesu, hizi mics ikienda kutumika, ikatumike kwa utukufu wako, ili kwamba watu wa Mungu wakihubiriwa wapake sauti na kazi ya injili iendelee. Kwa jina la Yesu naitenga, sio mali ya mtu, ni mali ya Mungu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Asante. Sasa unaweza kuangalia kama inaweza